Tumerudi Masai, hebu tuambie. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi, kujiua ni suluhisho la matatizo. Ripoti ya shirika la afya duniani ya mwaka 2014 iliripoti kuhusu kujiua. Iliripoti kuwa kuna watu wengi duniani ambao wanajiua. Sababu zilikuwa hazijatajwa, lakini kuna watu wengi sana duniani ambao wanajiua. Na hiyo ripoti pia ikasema kwamba kila baada ya dakika sekunde 40 kuna mtu mmoja duniani anajiua. Na ripoti hiyo iliweka Tanzania kuwa namba 2 barani Afrika kwa watu kujiua. Na ripoti hiyo unashangaa iliweka Tanzania nafasi ya 8 duniani bado, lakini tunaongoza. Kwenye nafasi ya 8 tupo kwenye 10 bora, lakini kwenye michezo mingine tunakuwa nafasi ya mwisho. Kidogo mtu inakupa kidogo, unaanza kuwaza na kufikiri, si ndio jamani? Hatujapata tuzo. Kwa nini tunajiua? Hatujapata tuzo. Ya kujiua. Kitu ni serious, usicheki. Ndio maana leo tukaja na swali letu linasemaje? Je, kujiua ni suluhisho la matatizo? Kwanza ukishaona nchi watu wanakuwa wanapenda kujiua, ujue ni nchi ya wastaarabu. Ni nchi ambayo inakuwa ni wastaarabu. Na mara nyingi mtu anaona kwa ustaarabu wake aliyofanya, kitu alichofanyiwa kinakuwa hakina yani hakutendewa haki. Na kila akiangalia mbele hakuna solution ambayo anaweza kaipata. Nimefanywa jambo, kesi mathalan nimeenda mahakamani. Mahakamani sina fedha kwa ajili ya kuhonga ili nishinde ile jambo, unabakia unaumia rohoni. Mahakama haitakusaidia, jamii inakuona unakosa na wakati huna tatizo. Kwa ustaarabu wako leo bwana, mimi siwape tu shida. Basi mimi nipande kwenye mti nijimalize. Tukizungumzia haki inatendeka, labda tuseme labda kwa upande wa vyombo vya dola, mahakama na nini. Tunataka kubezi huko, lakini si huko tu. Wapo watoto ambao yuko darasa la 4 unasikia kajiua, kisa kafeli mtihani wa darasa la 4. Mwingine yuko form 4 kafeli mtihani. Mwingine chuo anajiua. Huyo mahakama haipo kwenye haki yake wakati huo. Ni akili yake yeye mwenyewe ndio iliyomtuma akafanya vile. Anaona ni bora nijiue kuliko kuendelea kuwepo wakati nimefeli. Na katika kufeli mtihani si kufeli maisha. Wapo ambao hawakusoma kabisa na wana maisha mazuri. Ni ile fikra tu, tuna fikra finyu. Basi sasa hivi Masai, kama kawaida yetu, tunapenda kupata maelezo zaidi. Tujue na mambo ambayo muhimu ya kufahamu kwa nini watu wanajiua, kwa sababu kila mtu anapata matatizo jamani, si ndio? Lakini suluhu ni kujiua, sio kujiua. Lakini tuangalie maelezo kwenye zamani. Kujiua kunasababishwa na sababu mbalimbali. Zipo za kibiolojia, za kisaikolojia na za kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mchanganyiko wa sababu hizo. Lakini za kibiolojia, kwanza kuna habari ya genetics, kwamba hii kitu inaweza kuwa inatembea kwenye familia. Lakini pia kuna habari ya baadhi ya homoni kwenye ubongo wa binadamu zinaweza zisiwe sawa, inaitwa chemical imbalances. Ikiwa kidogo kwenye ubongo inaweza kusababisha mtu kuwa na tabia za hasira, kuwa na maamuzi ajabu. Mtu anakuwa anakasirika alafu anashindwa kucontrol maamuzi yake. Hiyo ni kibiolojia kwa ufupi. Mtu anakuwa amefika mahala amekosa hamu ya kuishi. Yaani kwa mfano kama mtu alikuwa anafanya kazi, anafika mahala anaona kazi haina maana. Hata kama kulikuwa na mchezo anafanya, anaona huo mchezo hauna maana. Watu wa aina hii ni watu ambao wamepoteza dira, yani wamepoteza, hana kitu alichobakia nacho maishani. Zipo dalili nyingi za kumjua mtu ambaye anataka kujiua. Kwanza ieleweke, mtu anayetaka kujiua yeye kwa upande wake anaona kama kuna tatizo analitua. Yani kuna tatizo alikuwa nalo kubwa anataka kulitua. Ama yeye anahisi pia anataka kuwasaidia nyie, pengine anaanza kuona kama nyie ni mzigo. Kwanza unaweza kumjua mtu anaweza kuwa anaanza kutajataja hiyo kwamba mimi nitajiua. Anaweza kuwa anaongea kabisa kauli anasema mimi nitajiua, mimi nimechoka kuishi. Hiyo ni dalili mbaya. Lakini dalili ya pili, mtu anaweza kubadilisha tabia ghafla. Alikuwa mwenye huzuni, ghafla anaweza kuwa anacheka tu, anafanya nini? Yaani anaweza kufanya mabadiliko ya tabia, kitu ambacho alikuwa afanya. Lakini pia uwezo wa kufanya kazi, concentration, unapungua. Kikubwa ni kumwambia mtu kwamba kila mara kuna msaada. Kwa sababu mtu akishafikia hiyo hatua ya kujiua, labda amevurugukiwa na maono, amechanganyikiwa, anaona mna namna tunaita a state of no, emotional perturbation. Yana amefika mahali ameishiwa, anaona duniani mimi sina kitu. Mwambie kwamba bado kuna maisha, kuna msaada anaweza kupata, na kwamba tatizo la leo linaweza likaisha, lisimalize uhai wake. Na mara nyingi watu wa namna hii wanakuwa hawaoni kitu mbele zaidi. Kwa hiyo lazima ongee naye ujue tatizo lake ni nini. Jamani, tumesikia katika zamandani na imetupa mwanga wa kutosha kuhusu kwa nini sababu tofauti, kwa nini watu wanapenda kujua. Lakini paka uchukue hatua, uumie kwa chloroquine ama uchanganye dawa ama ujikunyorosha watu, hiyo kidogo inauma, unaweza kuvunjika miguu. Ile kwa golikipa ile hiyo unaweza kidogo kuvunjika miguu. Hiyo kidogo. Lakini ni vitu gani ambavyo vinamsababisha mtu akawa katika ile mtazamo ule wa kufanya kitu kama hivi? Naweza ukawa na kesi labda kwa mfano polisi ama mmetofautiana na mwenzako, aidha mkashikana mkapigana, labda yule mwenye kosa akawahi polisi. Yeye akishawahi polisi, wewe ukifika pale unaonekana wewe ndio mwenye kosa, lakini wewe ndio mwenye haki. Sasa ukienda labda unamtafuta askari, bwana naomba nisaidie kesi yangu iko 1 2 3 hivi na hivi, anakwambia vipi, kuna chochote kitu? Wewe ukishamwambia huna, akakwambia basi mimi bwana siwezi kufanya nini kusaidia, umeshindwa kupata hela kwa rafiki. Inaweza ikategemea na kesi yenyewe iko vipi. Kwa hiyo unaweza kuchukua uhai wako kama ukipo na kesi ya namna hiyo. Ikiwa na kesi labda kama anaiona na nipeleka mahabusu. Labda miaka 4 miaka 5. Nikizikatia na umri wangu ndosha kwenda. Hata mimi napenda kufanya nini? Kwa hiyo bora unaamua kwenda ahera. Ni bora nikuulie. Unajua labda nikwambie sister. Hii unaona hii bahasha nimebeba leo. Yaani imekuwa live kwa mada ya leo. Jirani yangu alifiwa na mume wake. Uona hali imekuwa ngumu, akaenda kukupa milioni 4.5 kwa Mchaga. Sitaji jina la mtu. Yule mama akaenda akaenda Zambia, akachukua vipodozi, akafika boda vikao sisi. Walikubaliana amlipe riba ya 100 kila siku. Akawa amelipa riba ya siku 5. Baadaye pesa ile imesizi, Mchaga anataka pesa yake. Amekwenda nako kwenda, nyumba inatakiwa iuzwe Jumamosi hivi leo unavyoona leo. Jumamosi nyumba itakuwa kuuzwa kwa ajili ya shilingi milioni 4. Na ni kwa sababu milioni 4. Ni kwa sababu tu huyu mama ana pesa kwenda kwa lawyer. Hivi ninapokuambia mimi ni jirani tu. Na kwenda Kariakoo nionana na hao advocate ambao madalali waliopo kazi ya kuuza nyumba. Wamekazania kwamba ili isiuzwe ile nyumba atoe down payment ya milioni 2. Mjane hana kitu. Kweli kwa nini mtu sijiue? Kwa kesi kama mfano uliotokea hapa, huyu mama akajiua. Kama wana lengo la kuuza nyumba, ataendelea kuuza nyumba. Waliobaki watapata matatizo zaidi. Afanyeje? Wewe unamuona afanyaje katika kesi kama hiyo? Mimi nadhani msingi ni kurudi mezani. Kuna mtu ambaye katika maisha yake, katika safari ya maisha yake, alifika sehemu akasema mimi sasa nimechoka, akatamani kujiua. Akatamani lakini hapo yani akapata appetite. Akapata tu appetite lakini akula. Kuna mtu wewe ulijaribu. Hebu niambie habari yako. Niambie ilikuwaje? Mwaka 2008 nilikuwa nasoma. Nilicho nimemaliza sekondari. Nilitoka Arusha. Nikaja huku nikawa mambo yangu hayajakaa sawa. Mzee akaniambia unaonaje kana kujishughulisha na mambo ya gereji? Nikamwambia ni vizuri zaidi kwa sababu na mimi mambo hayo napenda. Umeona ba? Nimekuja Dar es Salaam. Kaka mkubwa bwana shifungu lako ila dogo. Hakikisha nauli hela ya kula. Kaambia basi sawa. Haya, kaenda mwezi wa kwanza. Wa pili, bro vipi? Nauli vipi? Mbona unipi? Akanambia wewe nenda kwenye duka la fulani, wewe chukua mimi tarejesha. Kaambia haya. Ukienda gereji kule zile kazi ni ngumu. Unatakiwa ule na wewe kama hapo kweli. Sasa wewe zako unaenda kupiga msosi, wewe unaenda kula andazi. Unaelewa? Hapo unaenda kushusha injini. Unaishushaje nguvu? Una. Yule alikokuwa anachukua nauli kwake, akanambia bwana nakudai. Wewe unadai shilingi ngapi? 18. Bro nadaiwa, akanambia mimi sina. Sina pesa utajua mwenyewe. Sasa fanyeje? Jamaa akaja akachukua nguo zangu. Bia fresh. Nilipofika pale nikaenda dukani nikamkuta jamaa mmoja, nikamwambia bwana naenda Kariakoo sina hata nauli. Nikamwambia shilingi 500. Akasema ngoja. Nenda kutafuta sumu ya panya. Sumu ya panya ile nimekaa nataka kunywa hivi. Akaja mshikaji wangu mmoja akanambia hii nini? Nikamwambia namwekea panya hapa. Akanambia huna lolote wewe. Huna lolote, maisha yashakushinda wewe. Akachukua ile sumu ya panya akatupa. Akanambia naomba namba za babako. Akamwambia mimi namba za mzee wangu mimi sina. Kwa sababu akili sharuka tayari hamna. Akamwambia mimi namba za baba sina. Unafikiria kwa Mungu tu. Naona hela ndio suluhisho lilipo hamna kwa sababu hata nauli ya kurudi Arusha sina, mimi napata vipi? Nifanye nini? Sina ndugu, sina mtoto nafahamu. Lakini leo maisha si poa. Yanakwenda. Unaona sasa ungechukua maisha jamani. Melenyeta leo. Una mtazamo gani kutokana na hadithi yake aliyohadithia? Kwa mawazo aliyokuwa ameyachukua hayakuwa mawazo mazuri. Kiimani na kijamii pia kwa ujumla. Nyinyi mnaona vitu gani vifanyike? Lakini vitu gani vifanyike? Vitu gani vifanyike? Mimi naweza nikasema kwa mfano watu wengi walikuwa na uwezo wa kusomesha watoto. Lakini naona hii elimu bure sasa hivi kidogo at least inaweza kawasaidia. Kwamba uweze kumpeleka mtoto form 1 utumie la bora tununua pale ni uniform na madaftari. Basi kwa nadhani wale wengine hata kama atafika form 4 ataweza kuelimisha wengine na watajua wafanye nini. Ni vizuri serikali kaongeza hao wanasheria wa kujitolea. Hivi vituo vya misaada ya kisheria. Kwa sababu utakuta vituo hivyo viko Dar es Salaam peke yake. Labda ni kituo kimoja hivi. Lakini vijijini havipo. Kwa hiyo mtu unapata tatizo inakuwa ni mzigo kwako. Uone mbele una la kusaidia. Kwa hiyo kama panakuwa ni vituo vingi vya kisheria vya kujisaidia, vingi vitapunguza ile tatizo. Elimu ni maana pana, elimu kwa maana ya wazee, elimu kwa maana ya vijana, elimu kwa maana ya serikali kufikisha wataalamu sehemu zinazohusika. Ukishajua eneo la Wahehe ndio limezidiwa kwa kujiua, huko ndo panahitajika wengi zaidi. Alafu isitoshe kuna masuala yanayohusiana na haki. Ni vizuri haki ikatendeka ili watu ambao wanaona kwamba wameminywa katika haki ili waweze kujiondoa katika matatizo haya. Mimi nafikiri sheria pia huwa haifuati mkondo wake. Ingekuwa naye jaribu maana wengi wanajaribu. Huwa hawajui. Asilimia kubwa mimi nimegundua huwa wanajaribu tu. Mara kakoroga sijui nini, kanywa sijui na nini kesho mzima. Au kawaiwa maziwa fresh kanywa mzima. Atakuwa anapomaliza tu maziwa fresh pale mzima, kesho anaenda kutumikia zake kifungo. Ili watu waogope kwamba nikisubutu kujiua nikashindwa. Nimekwisha. Hawatajaribu sasa watafanya kweli. Yaani sasa ndio tutazidisha tatizo. Na wajaribu kama ameshakufa na maana kujaribu wewe. Yaani anaweza kujaribu. Sasa kama mtu ameshakunywa na amekufa, amejaribu nini? Yule anakuwa hajaribu. Amedhamiria. Hakuna ngoja kwambie. Lakini ukumbuke bado haki zipo. Anakuwa amedhamiria kufanya. Bado sheria zipo na bado anafanya. Pia alikuwa hajaribu yule. Nimekupa mfano. Mtu alikuja akamuokoa. Ina maana asingekuja ile mtu angefanyaje? Sasa nitakupa mfano hai wa kaka yangu. Short and clear. Kaka yangu alikuwa haelewani na mke wake. Wazazi wakaanamwambia utaishi naye. Siku akasema hata sasa ngoja niwaonyeshe kwamba mimi mwanamke simpendi. Akachukua dawa ile, akasatika kidole mle, akalamba. Kidogo tu akaanza kutapika. Brother mwingine akaja akamwambia kwa nini umefanya nini? Anasema nimekunywa dawa. Kweli unataka kufa wewe? Ndio. Brother kaenda chumbani akaleta ile dawa sasa. Akaikoroga vizuri kaja glasi ambaye haya kunywa. Akakataa kaona kumbe wanajaribu. Akaenda akachukua fimbo kwanza akamcharaza vizuri. Alafu ndio sasa akamwambia basi mpeni maziwa si nini mafuta ya kondoo na maziwa ndio watapika. Kwa hiyo wengine wanajaribu kweli. Sasa tukisema kwamba naye jaribu achukuliwe sheria za hatua za kisheria anajua nikijaribu tachukuliwa hatua. Kwa hiyo utakuwa unafanya kweli. Hiyo ni badala ya sasa ndio tutawapoteza wengi. Lakini Msaduka ndio mtu kwanza kuweza kumjua huyu mtu. Ngoja tumpe Masai mda kwa vipi. Kama ananunua sumu akiuliza je huyu anajaribu. Dawa hospitalini. Naona nimekwambia maneno. Lakini nikomsoma mtu maneno. Masai basi sasa tumemaliza maana naona watu wana appetite ya kuongea. Tumemaliza sana. Nataka achangie. Tembelea kwa site ya Facebook toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi utaona ramani yetu tunaweka hapo. Ni kweli kabisa, twendeni kwenye break jamani, maana tusipoenda kwenye break tutabaki hapa. Mada ya pili.